A very beautiful afternoon pali muko, wherever you are watching us. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe. Na ni DJ Shiti hapa aka zote Nairobi mzima. DJ Shiti hapa aka Kolongolo Minyanyama kipenda liva kutuma pengo. Kitukua Idris Imaro sundua laine na bongo mumia mjukua sub chief shikanda sub location na mwana vik. Hey. Shiti, kabla hatujaanza wacha nikuweke sanitizer. Inanukia. Inanukia sana. Inanukia nini? Inanukia kweli kweli. Nyinyi ndio watu wameanza kujifundisha how to extract alcohol from sanitizer. Maskini. Boil sanitizer for 5. Ina kitu ndani. Iko na kitu gani? Fungua airtime and leo today it is even bigger and better. Angalia. Angalia, angalia masimu, tunataka kupatiana masimu. Namuona Kim the boy. Ehe. Namuona Sad. Ehe. Masi Rakiro. Ehe. Taita Souko. Ehe. Nakundi Dennis. Ehe. Taita Souko. Hey, James Muhanji. Ehe. Deti K. Peters. Ehe. Denga Joffrey. Ehe. William Muli Kiambi. Nani mwingine? Msee. Sifunji mwenyewe. This must keep it tisha. Mundu kumundu. Uh-huh. Kwa mtoto wetu wa nyumbani kabisa. This must keep it tisha anasema, uliza Shiti una quarantine na nani? This must ndugu yangu, hiyo swali. Hiyo swali ndugu yangu, wewe ni ndume mwenzangu, kwa nini unaniuliza hivyo ndugu yangu? Una quarantine na nani wewe? Una quarantine na nani? Uko na mama nyumbani? Nairobi mambo yake ni ngumu ndugu yangu. Uh-huh. So hauna mtu na quarantine naye. Walio tuachani ni maswali kwanza. Ehe. Nishinamu. Chana maneno kwanza. All right. A quick one, Nimeambiwa one of the people wenye wanaenda kupata hizi simu na naweza waona hapa watakuwa wamesha dial star 544 star 32 hash. Dial star 544 star 32 hash. And also, ingia kwa YouTube usubscribe. Shiti, karibu. Nashukuru sana. Quarantine nakupeleka aje? Quarantine, kwa kweli tutajifanya tu, lakini hali si nzuri. Hali si nzuri? Hali mbaya huko nje. Lakini wewe ni msanii tajiri. Wewe ni msanii tajiri. Tajiri. Wewe ni milionea. Wewe ni mtu uko na pesa. Wewe ni mtu hata lockdown ikikuja saa hii. Yaani wewe ni mtu ni kuku tu unachukua. Baba na iwe. Hao maneno ambao wamesema na iwe. Ah. Kwani unaumia baba? Unaumia? Hali mbaya huku nje. Ehe. Hali mbaya kwa wasanii. Mm-hmm. Kwa sababu sisi tumezoea kitu kinajulikana kama live performance mara nyingi. Live performance. Hiyo ndo kitu sana sana wasanii tumezoea kukulia. Mm-hmm. Na shoot zetu pia saa hizi unapata tunazi extend. Aha. Kama mlikuwa mfanye shoot siku mbili, unapata mnaifanya wiki mzima. Wiki mzima. Kwa sababu mwezi kusanyika pale. Pamoja. Yeah. Aha. Lakini so far so good. Saa hizi wewe una survive na nini? Nini inakuletea pesa kwa mfuko? Mhm. Kama msanii na Mwenyezi Mungu ametupatia angalau followers pale kidogo, pale kwa Instagram na Facebook. Na ndio maana tunasema Instagram iendane na YouTube. Nikiwa na 1.6 followers kwa YouTube ikuwe 1.6. Ama wanasema 1.4. Ehe. Wow. Sasa vitu ambavyo sasa hizi wasanii unapata wengi tuna survive nazo. Ni kitu cha kwanza kwa msanii, save ile kidogo ambayo unapata. All right. Kwa sababu ya hali kama hizi. Mm-hmm. Sababu sisi ni watu wa usitusiwe watu wa hand to mouth sana pia. Sasa saving ile kidogo ambayo tuko nayo, lakini ile ambayo inasaidia sana unapata kuna watu kama Safaricom. Watu kama Huawei kabisa wamekuja wakasema angalau tuwekei kwenye story, tutakuwa tunakupatia yama kakitu. Tuwekei hii pale, tutakuwa tunakupatia hii. Wow. Sasa hizo ndo vitu ambao tuseme na survive na. Ulikuwa na pesa ngapi kwa account wakati corona iliingia? Ulikuwa na pesa ngapi? Corona iliingia cap. Ulikuwa na pesa ngapi na umekula ngapi na uko wapi? Nilikuwa angalau na pesa ambayo naweza
naweza vuruga, naweza vuruga, naweza vuruga hata samaki ya 150. Ehe. Na pesa kunishikilia angalau. Nashukuru. Si kuwa vizuri na si kuwa vibaya. Ni hali tu ya usanii yetu hii. Watu wa Musanda wanakuambia namna gani? Wewe ukiwa hapa Nairobi. Watu wa Musanda kitu cha kwanza wamefurahi sana kwa sababu na represent sana. Ehe. Abantu acha tusiende ndani sana. Uh-huh. Watu nyumbani wanafurahi sana. Sababu na represent, nataja home, naonesha mtoto ambaye yuko pale Musanda. Uh-huh. Kuwa hii kitu inawezekana. Musanda ni wapi? Musanda iko ndani ya Mumias. Mumias. Mm. Uh-huh. Iko Mumias. Ukitoka hapa tuseme pali tuko hapa saa hizi. Mm-hmm. Unataka kwenda Musanda. Mm. Unaendaje? Kwanza unaenda mali kunajulikana kama country bus. Country bus. Unachukua msamaria mwema. Unachukua msamaria mwema. Ehe. Ukishachukua msamaria mwema inakushikisha wapi? Inakushikisha wapi? Unachukua maji. Eh. Hata kama ni lita 2. Okay. Mm. Kwa sababu pale katikati ya barabara maneno ni mengi. All right. Eh. So unabeba maji. Unabeba maji. Mm. Unabeba vitu 2-3. Alafu basi mara nyingi unapata hakuna za direct. Okay. Sasa unachukua Busia. Unaenda Busia. Ufiki Busia. Ehe. Unashukia mali kunajulikana kama Ugunja. Ugunja. Ehe. So from Ugunja unachukua gari ya kuvuruga moja kwa moja mpaka Mumias. Mpaka Mumias. Kwa na shilingi 200 uko sawa. Mm. Okay. Yeah. Wewe ni Mjaluo ama wewe ni Mluya? Mimi ni Mjaluo Mluya. Sasa hiyo ni lugha gani? Unajua kwetu, nikikupeleka kwa kwetu kwa wale ambao wanaelewa. Mhm. Nikikupeleka kwa kwetu, watu wanaongea zote kwa sababu Musanda tuko mpakani. Ehe. Kama umeshaenda Busia, kuna si ukabila jamani, hii tunaongea tu watu wasisahau jamii. Ah, ni ukabila. Ah, si ukabila. Watu wasisahau jamii zao. Okay. Ukienda kama kwa ndugu zetu wa Central, kuna kabila inajulikana kama Wambere. Wambere. Wambere hawajui huwa wawekwe wapi. Mm. Wajui kama ni Wameru ama ni wa Embu. Ni wa Embu. Ehe. Ukienda mahali kama Taita Taveta kwa kina rafiki yetu Mwakideu, utapata kuna kabila inajulikana kama Wasagala. Uh-huh. Wasagala wako hapa Voi hapa juu ya mlima. Hawajui kama wao ni Wakamba? Hawajui kama wao ni Wakamba au ni Wataita ama ni Wariangulu. Sababu kuna kabila inajulikana kama Wariangulu. Uongo tu. Uongo yenye shita mikuja. Ukweli. Ehe. Ukitoka uende, ukitoka uingie Jomvu chini, kuna kabila najulikana kama Wajomvu, wako tu hapo Jomvu. Ehe. Hawajui pia kama ni Wakamba. So ni vitu ambao jamii inafaa ijue. So unaongea Kijaluo na unaongea Kiluya. Sasa ukienda kama uko kwetu, for example. Ehe. Unapata mtu akiongea kama hata nyanyangu forex nitakupeleka home siku moja niko na video. Unapata watu wanaongea zote. Watu wanaongea Kijaluo na wanaongea Kiluya. Edhi Nadiba. Unaweza kuwa mnaongea tu conversation. Edhi Nadiba. Adhi Mabe. Iriyo Mabe. Ariyo Mabe kenda ndivu uko tariki 14. Yeah, tariki 14 ngoma timre. Tariki 14 na yuto ka James Njalu ndende manugulu kusasia msira. Kora kya Uriye na papa. Mara sana. Ndimlamu. Ndimlamu. Eh. Hey. Wanywa mzala. Tawe. Je tawe. Mimi mzala. Siti. Omanyere jalango. Omanyere nini? Jalundende manugulu kusasia mokusira mokadu wagawecha nita. So wana mix. Wana mix kabisa. Unapata anaongea na ni kitu ambacho tumepata kwa mababu zetu. Mm. Wanaongea zote. Unapata kuna wale wamechagua tutakuwa tunaongea Kijaluo na tunasengenya wajukuu na Kiluya. Sasa tuwafundishe wajukuu Kiluya ama tutakuwa tunaongea Kiluya na tunasengenya wajukuu na Kijaluo. Aha. Shiti, mimi nikikutana na wewe mara ya kwanza nichome nisichome? Ilikuwa ni mali kunajulikana kama Kenya National Theatre. Nichome nisichome? Choma baba. Ndio hiyo ilikuwa umetoka Nakuru kwa mara ya kwanza? Mara ya kwanza. Umekuja Nairobi unajiita Magazine. Eish. Unajua ulibadilisha jina lako, ilikuja ikakuwa ngumu pako kubadilisha jina lako. Kwa nini ulikuwa unajiita Magazine kitambo? Magazine ina consist of so many things. Ehe. Because
Magazine ni msanii ambaye anaweza fanya vitu vingi. Okay. That's why unamuona kidogo amefanya introduction kwa Sondeka. Kidogo unamuona ni governor 001 mheshimiwa Hassan Joho. Mm-hmm. Kidogo unamuona ni stand up. Mm-hmm. Kidogo unamuona ni actor ambao nikiact mimi nitalia, nilie nisilie. Ah, usilie. Nikiambia nilie hapa machozi. Ah, lia. Ha? Lia. No, lia. Ah, unajua Ramadhani imeanza leo. Ah, lia. Na huko Mumias. Alia zilie. Huko Ramadhani imeanza leo na huko Mumias unajua jamii yetu kubwa ya Mumias ni Waislamu. Sasa itakuwa picha nzuri. Leo ni siku ya ku. Basi ukiniambia lia na lia, ukiniambia fanya hivi na fanya hivi. So magazine ni ina consist of everything ya art. Mhm. Mm, stand up, comedy, acting, character. Chochote. Mbona ukabadilisha jina yako ikawa DJ Shiti kutoka kwa magazine yenye na consist kila kitu ndani? Unajua ukipata njia ambayo inaleta unga, hata kisiko ingekuwa ni azangalewa atiweka mavitambaa kwa tumbo. Hey. Leo naona jiita super zangalewa. which was your biggest breakthrough? Kitu ambayo ilifanyika ile wakati tulikutana pale Kenya National Theatre ilikuwa jioni. Mm. Ilifika jioni hivi kama unakumbuka vizuri. Mm. Na tulikuwa na mtu anajulikana kama wakina Chief Mariano ambao ana act kwa hiyo Mariano Simba. Yeah. Mm-hmm. Na wakati huo ilikuwa ni jioni wakati wa jioni kituambia kuwa na plan. I don't think kama unakumbuka hiyo. Kuwa na plan. Unakumbuka hiyo kweli? Sikumbuki. Kuwa na plan. Kitu ambao wanafanya kila siku na ni kitu ambao pia huwa anaendelea kuambia wasanii. Andika vitu zako. Because wasanii tuko na idea nyingi sana. Na msanii anaishi kwa ndoto mara nyingi. Msanii anaishi dunia yake peke yake. Kweli. Na ndio maana unaambiwa kuna rafiki yangu mmoja msanii akasema kuwa in a dream you are always alone. Jalango saizi ukituambia jana usiku liota Celine Dion na ku anani papasa. Na kupapasa. Eh. Tutakwambia ndugu yangu stick to radio na wachana na mambo ya miadarati. Eh. Lakini wewe umeiona kabisa. Ile kitu msanii anaona, mtu mwingine hawezi iona. All right. Unaona? Sasa every time hiyo kitu imekuja, kuwa na kitabu mahali. Na ni kwa life hata si usanii tu, kwa maisha kama kijana. Kitu kikuja andika mahali. Kuwa na mahali ambapo unaiandika na unaipitia kila siku na unaiangalia. Na hiyo ni kitu ambayo uliniambia nitakununulia hata kama ni crest ndogo ndugu yangu. Mm. Kwa sababu ya hiyo kitu. Sasa ilikuwa ni jioni kutuambia andika hizi vitu. Ukauliza fulani, una nini? Oh, mimi nataka kufanya road show fine. Wewe unataka kufanya nini? Mimi nataka kufanya hivi. Mariano unataka kufanya nini? Na mimi nataka kufanya acting. Umeiandika. So mimi hizi vitu zote nilikuwa nimeziandika. That's why nikipewa role nifanye. Kama juzi nimefanya na rafiki yangu Waiwai. Unapata hiyo role nitaitoa vizuri. Mtu asema, "Eh, na ameitoa vizuri." Hapana, niliandika kitambo chini. Na imetrend ile. Ile hatari ile. Ile ni kubwa. Ile hatari ile. Ile ra 001 rafiki yako mwambie 001 rafiki yangu, hebu wacha nione kama nitapata kwa simu. Ehe, endelea. Unaona? Mm-hmm. Andika chini. Keep. Anza kui perfect. Mm-hmm. Mm. Anza ku perfect kitu. All right. Yeah. Eh, na hii ni ringtone gani 001 ameweka jamani? 001 hatari yule. Wacha nione kama nitampata tu akusifu kwa hiyo kazi mzuri. So wewe uandika kila kitu? So kila kitu mimi huandika idea ikikuja. All right. Naiandika chini na nasema tare. Mm. Na naanza kui perfectia. Ziko nyingi sana. Unajua kwa hiyo usanii bado tuko. Okay. Bado tuko usanii tunafanya mpaka siku tutatoka hapa duniani. Mm-hmm. Ndio maana unaona hatuna pressure. All right. Kuna vitu hatuwezi fanya. Kuna mistakes hatuwezi fanya kwa sababu najua maisha yangu yote usanii. Nikifika umri fulani nita act kama mtu fulani. Nikikuja nifike umri wa miaka 50 nita act kama mzee wa miaka 50. Hizo ni vitu ambavyo nimeandika. Na mzee wa miaka 50 atakuwa anafanya nini? Nikifika miaka 70 ndafanya kitu ya mzee wa miaka 70. Nikifika miaka 120 ndafanya kitu nda act part ya mzee wa miaka 120. Miaka 001 ako mteja. Nadhani yuko katika Ramadhan, unajua Ramadhan. Alafu ako kwa mashughuli. Mm. Unaweza mwambiaje 001 hapo? 001 ni nimeanza kufuatilia
tangu sija tangu kimwangusha mheshimiwa Anania Mwaboza. Akimwangusha akimtoa kwenye kiti cha ubunge. Ehe. Alikuwa anaitwa Mwaboza. Mwaboza. Pale Kisauni? Niyo ni ilikuwa ni Kisauni. Eh. 001 akiwa akimtoa Mwaboza. Sasa hapo ndo nilianza kumfuatilia akishikwa mkono na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Harakati zake nilizipenda sana. Mm-hmm. Na vile yuko karibu na vijana. Mm-hmm. Vile ame make sure ametetea vijana, amepigania vijana sana. Amepigania vijana sana. Kuna vitu vingi vijana wanapitia. Mm-hmm. Ambao kuna mwanasiasa shai tokelezea kama 001. 001 anakuja. So mimi from that time nikaanza kusema au ni mtu ambao anahitaji kufuatiliwa kuja ku geuzwa hii kitu ifanywe. Ingawa kuna watu walichukulia vibaya, watu wachache sana, na hiyo hata hatutaizungumzia. Which was your biggest breakthrough? Ile yenye unaweza sema kutokea hii siku. Shiti sasa amekuwa kila mtu anamjua, ukitokelezea pali kila mtu anajua huyu ni Shiti, kila mtu anajua huyu ni Shiti na hii ndio kitu anafanya. Biggest breakthrough ni siku moja niliamka asubuhi nikapata video moja hivi ya online inatembea sana. Gani hiyo? Kuna video ulishare ya Ondunyi fundi wa redio. Hebu nipatie Ondunyi fundi wa redio. This is exactly the biggest video that made Shiti who he is. Na mimi upenda kusema siku zote, you never know where the breakthrough will come. Now, hebu tupatie hiyo vile ulisema tu kwa ile video. The last time rangu ilidunda hivi, ni vile realize Ondunyi fundi. Usilie, najua kuna mara nyingi aki act ya ulia kwa sababu anakumbuka kulala kwa mtaro na huko Koinange. Utatuambia hiyo story ya Koinange baadaye. Ati the first time roho yangu ilidunda namna hivi. Ni vile realize Ondunyi fundi radio, na ni vile realize girlfriend yangu iko Bethel mkoja na ni plan Ondunyi fundi radio pale Msanga. Aki it was so hurting. You don't get this anymore. Yeah. Na ndio ilikuwa ndio mwanzo. Hiyo video ilitembea sana. Nikajua kumbe tunafaa kupanua soko letu. Haifai kuwa tu ni kwa sehemu fulani. TV bado ni kitu kubwa, radio bado ni kitu kubwa, gazeti bado ni kitu kubwa. Ingawa nasikia watu kuna maneno atio online imekuja, si mbaya. Jua kuzibalance. Unajua kuna kama saizi uko radio ndani ya Milele pale, radio kubwa, radio hatari. Lakini bado unaona umekuja kusumbua huko online. Na ni wiki mbili tu na umeshapiga 7000 subscribers, kitu ambao si rahisi. Unaelewa? Kitu ambao si rahisi. Sasa kuna issue ambayo imekuja hapo, ndo nilijua mtu anafaa kufungua. Mtu anafaa kukua pande zote. Kuwa YouTube, kuwa Instagram, kuwa wapi. Nikafanya video ingine ya msanii ambaye anajulikana kama Jimmy Gate ya pili. Jimmy Gate. Ilikuwa ni gani hiyo? Ilikuwa ni ile nilikuwa na ali hii mambo ya cyberbullying. Cyberbullying yenye watu tunapitia. Na hiyo kitu inataka moyo. Si kila mtu anaweza ita. Kabisa paka calligraph na masauti jana wameimba kabisa. Cyberbullying ni nini? Inataka moyo. Kwa hii kazi yetu, yani inataka moyo. Kuna kitu Jimmy Gate alifanya na watu waka hiyo cyberbullying, watu wakambuli sana. Lakini sasa nikaichukua nikaiweka kama njia moja ya kuchekesha hivi. Na hata yeye mwenyewe aliipendelea. Na rafiki yangu sana Jimmy Gate. Pia yeye karudi kaenda viral. Sasa watu wakaona, kuna ile jalango aliposti kaenda, sasa kumbe hii nyingine pia ikachukua. Sasa nikakuwa na consistency. Si hata consistency, lakini nikakuwa na utilize. Niko huku. Nashika hizo pande zote kama msanii. Na nikarealize kumbe wasanii tuko na kazi nzito sana. Na ukishagundua hivyo, kama wewe jalango umebuliwa mara ngapi? Mimi siku hizi hata nisipobuliwa nashangaa ni nini mbaya. Mimi unajua nimetusiwa siku hizi.
Lakini paka sasa lakini wewe kama jalango kama wajaandika na shangaa ni nini mbaya? Mbona situsiwi? Mbona situsiwi? Kwani nimelala? Lakini unapata wewe kama jalango umefikia mahali wakati mtu anarusha matusi wewe mwenyewe unajijua wapi umetoka, unajua struggle yako, unajua wapi umepitia. Na ndio maana nikaanzisha foundation ni project inajulikana kama New Act. New Act. New Act ni ya, unajua online inatengeneza stars kila siku. Yes. Na stars wa online mara nyingi unapata si watu ambao wana ukomavu. Wanakufa after. Hiyo kitu wamejulikana nayo. Hiyo kitu imekuja. Kesho yake ame. Kwani wewe umetrend mara ngapi? Nimetrend mara nyingi. Ishai kustua? Ai, mbona nistuke? Unajua mimi nimepitia tabu paka hii kutred hata. Lakini, unapata msanii anakuja leo, ni upcoming, ana trend na online. After hapo, mwingine anaanza kutred. Ile nini yake inashuka. Ndio unapata vitu kama ndugu zetu wadogo kama Mlamua, ana end up kuchoma shati. Kuchoma shati. Mlamua wewe ukitoka nyumbani unitafute. Ni kwa sababu unajua mtu kama Mlamua bado hajakuwa na hii ngozi yetu hii. Ndio hii New Act napatiana advice for free kwa msanii yoyote ambayo ametrend. Napatiana advice for free. Na pia nataka kuangalesha Mlamua kidogo. Wacha kujibu kila mtu pia. Si ndio? Hawezi jibu kila mtu. Mlamua pia saa zingine anajiingiza kwa matabu tu. Ndio nasema hivi. Pale Twitter unajua ki na Twitter ni moto. Ukiambia tu Mlamua kitu na wewe. Ukiambia Mlamua kitu na wewe. Mlamua pia wacha kujibu kila mtu. Si kila mtu anajibiwa. Twitter sio Instagram. Na Twitter si michezo. Utamalishwa huko. Watakumaliza. Kwa sababu unajua Twitter. Umeshaona Twitter yangu? How are you? It is very good morning. This is Milele Breakfast. Twitter unaweza ambiwa kitu. Na nawaachilia hapo. Twitter unaweza ambiwa kitu ambayo ulikuwa ujui kujihusu useme wewe mwenyewe uangalivi useme yenyewe. Sorry to say this lakini kuna kitu ya shilingi 5 niliangalia ni gani? Siku fry mimi mwenyewe hiyo kitu lakini nikasema kiplan kuna mwingine juzi aliniingilia. Shilingi 5 kuna mwingine juzi aliniingilia. Nilimjibu anatumia kichwa kama dispenser ya mate. Nilimwambia wewe wacha kutumia kichwa kama dispenser ya mate wewe. Na wana comebacks. Shukuru wako kupatia comeback. Dispenser. So Mlamua pia wacha kujibu kila mtu. Lakini ukitoka Kitale utupigie. Najua bado umefungiwa huko Shago. Lakini sasa anacheza Kitale Eldoret Webuye. Kitale Eldoret Webuye. Kimilili. Akienda kabisa anaenda Vega. So Capital City? Wezi sahi anacheza inje. Lakini utarudi tu Mlamua. Ni msanii ambaye ana kipaji sana. Mimi mwenyewe namkubali sana. Na hata wakati anakuja tulimpiga support sana ile wakati anakuja kwa game. Sasa kuna vitu tu kama hizo ndo wanafaa kulan. Kuhandle watu wa Twitter. Unajua kwa hizi platform zote, Twitter si mchezo. Cheza na watu wa Instagram. Wanaitwa KOT. The worst bullies kwa planet zote si earth tu peke yake. Wale wanaweza bully hata alien na alien hajasema yeye alikuwa sijui hiku nihusu. So Twitter wachana naye. Twitter kama msanii usicheze na watakumaliza. Hawa wale hatari. Nakwambia wanaweza kuambia kitu wenye ujui kujihusu na ukae chini hivi uangalie. Useme huyu mtu wanakufanyia homework. Wanachukua yako ya zamani. Twitter DCI. Ni wabaya. Wakianza kufanyia homework. Watakumaliza. Sasa unaona ukiwa mrefu sasa wewe itoe mwenyewe. Unaona artist anametoa yake juzi. Akatoa gospel yake akapost. Akajipostia. Kwa sababu hiyo wanaweza kupostia. Wacha tupatie kila mtu nafasi sasa. Waanze kuuliza DJ City, leta simu hapa karibu. Hii simu hii.
Kama uko na swali kwa DJ Shiti, unatupigia hapa. Tunajua unauliza nini. Ehe. Kama uko na swali yenye umewahi taka kuuliza DJ Shiti, yuko na mimi hapa. Na sio za relationship kwa sababu hizo tuongelee leo, tuongea tukirudi. He. Alafu naona Titus huko anasema Twitter sio Instagram. Malcolm Ziga anasema we niko upande wa Kawangware. Thank you so much. Sharon Nanjala anasema mtafanya mlamua lie tena. Ah, mlamua ni ndugu yetu. Hello. Hello. Sema. Salamu sana mwami. Wewe ni mwana wewe? Ni mwana wewe kwa barangane ile mungu. Aha. Sasa DJ nauliza hii kipindi ya House River kwa Kawangware, unajua ulikuwa umeshikilia sana watoto wanapenda DJ JD. Nashukuru sana. Hata alafu ukatoka ukisema ni ajedani ya Marambe huu sio hiyo wana alafu huko kisha ilikuwa wapi? Sio hivyo. Kitu ambacho inafanyika ni kuna wadhamini kadhaa wamekuja na shoot huwa inachukua siku mzima. Amekatiwa. By the way, kwa nini ulitoka The Real Housewife of Kawangware? Bado niko The Real. Ati? Ulitoka kwa nini The Real House? Sijatoka. Bado niko The Real Housewife of Kawangware. Lakini unajua kama msanii, kwa maisha ya msanii nafika mahali. So unatoka polepole. Hautoki polepole. Vile mimi nilitoka papa. Yako iliwaka, ile ilikuwa mbaya ile. Ile iliwaka ile. So bado haujatoka The Real House. Sijatoka. Bado niko The Real House of Kawangware. Kitu ambacho kinafanyika ni unapata mara nyingi kuna Star Times na wengine wengi sitawataja. Na hata tuseme Safaricom, Huawei pia nimewafanyia kazi. Sasa unapata wakati mwingi kuna kazi zao inafaa ufanye. Na sasa zingiani na shoot. Na zingiani na shoot. Shoot na shoot, shoot ni Monday. Wewe usitoke The Real Housewife. Usitoke wewe. Siwezi toka. Hiyo siwezi toka. Bet. Sema pale sitatoka The Real. Sitatoka The Real Housewife of Kawangware. Niko pale kama neighbor sama the Bold and the Beautiful. Bas. Mara hiyo hiyo. Piga simu. Pigeni simu. Piga. Sasa unapata mara nyingi. Hapa sasa simu ni kuingia tu. Hello. Sema ongea na Shiti. Vipi vipi? Poa sana bana, vipi? Poa sana. Wewe nauliza DJ Shiti. Unajua kuna siku huwa nasikiza story yake. Ile mahali alikuwa analala, ile mahali ya ile watu wa Koinani unakumbuka? Nakumbuka kabisa. Wewe ni Dumash? DJ. Shiti. Ya Mungu story yako. Wala hiyo kumbuka hiyo. Naamka asubuhi na rauka mapema kwenda kufanya kazi. Asante sana. Hii story ulikuwa nalala pale Koinange. Ni ukweli ama ni chocha tu? Ndio maana nimekuambia struggle ni ukweli. Struggle is real. Struggle ni real hapa nje. Ulikuwa unalalaje kwa nini na wasichana wa Koinange wewe? Bana atumuulizaje? Ulikuwa unalalaje? Hao dada zangu popote ambapo wako wanaona kuna mwawili tushaongea tayari huwa. Hao walinisaidia sana. Hao walinisaidia sana na ndio maana nikipata critics zozote ambazo zinakuja huwa nikikumbuka kwa nasema sina muda ya ku give up. Koinange pale nilijipata kwa sababu nimekuja Nairobi, maisha usanii, wewe umekuwa msanii, wewe ni msanii, umekuwa kwa hiyo safari unajua. So kuja Nairobi sina kwa kukaa. Sasa unatembea tembea usiku wanakusongea unalala kandra. Siku nisongea. Siwezi rudi Nakuru. Nakuru ndio nyumbani. Nyumbani. Siwezi rudi Nakuru kwa sababu mimi ndio the last hope. Sahihi. Hakuna kutoroka. Hakuna kutoroka. Ehe. Mother na Buddha na sibling wadogo. Mimi ndio last one kwa vijana na foto na wasichana wawili. Na nishakupatia stories kwingine tukiwa kwa tournament ya kina wanyama. Kumbuka. Mtoto wa kuna ndugu yangu ambao before aoe alizalisha wasichana wangapi? Wawili tofauti. Hao wasichana wamerudishwa, watoto wamerudishwa kwa nyanya yao ambao ni mother. Sawa? Kuna ndugu mwingine ambao alifanya the same na msichana mwingine na ameoa sasa.
Hao watoto wamerudishwa kwa nyanya. Hao ni wangapi? Watatu. Kuna dadangu sasa hivi ameenda kutafuta maisha Dubai. Ameacha watoto wangapi? Wawili. Hao watoto waniiti anko ananiita nani? Baba. Tani watoto wangapi? Watano. Kuna dada zangu wangapi? Wawili. Wako high school sasa hizo by that time. Ehe. Au pia wanakuangalia? Wanakuangalia. Jalango amenipigia simu. Ehe. Kama Jalango amekupigia simu maisha yako inaenda kuwa mzuri. Wajui. Mimi mwenyewe pia sijui kenye iko mbele. Mada na Buda pia sasa hivi washakuwa wazee wanafanya nini? Wameretire. Wanakuangalia. Nyumba yenye mnaishi imepelekwa kwa agent na how ndio the main reason to why imepelekwa kwa agent kwa sababu kulipa ni tabu. Ndio sasa wangangane na agent. Sasa wangangane na agent. Wote wanakuangalia. Wote wanakuangalia. Sasa tuanze. Baba, mama wanakuangalia. Uh-huh. Wanakuangalia kwa chakula yao na nyumba yao ya kulala. Ndugu yako amezalisha watoto wanawake wangapi? Wawili. Watoto wawili wameletwa nyumbani. Kwa nyanya yao. Wanakuangalia. Uh-huh. Ndugu yako mwingine amepatia mwingine mmoja. Amerudishwa. Ehe. Anakuangalia. Dada yako na ndugu zako wakubwa mbele. Ehe. Na mbo tayari washaoa na watoto wezi enda nao wanakaa na nyanya. Na dada zako wawili wako shule. Wako shule pia wanakuangalia. Mmoja wa college, mmoja wa high school. Wewe mwenyewe? Yeye mmoja kwa college, mmoja kwa high school. Na Jalango amekupigia simu? Jalango amekupigia simu. Umefika Nairobi? Umefika Nairobi. Lazima ulipe kila kitu. Wewe. Sasa na huyu Jalango pia utaki Jalango utaki kumpigia, Chachi utaki kumpigia kwa sababu nikimpigia ataona mimi ni burden. Sasa umeshaambiwa kuna platform pale. Sasa hii platform unaipataje? Hii platform utaipata kwa njia yoyote. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Ni kupambana nayo. Pigeni simu baba. Mm. Pigeni simu. Ni kupambana nayo. That is real deep, eh? Mm. That is some really deep stuff. Hello? Hello? Sema. Poa sana mambo? Poa sana, ongea na Shiti. Yo. Webuye, we. Ah! Webuye inaitwa Michi, inaitwa DB Michinda site na Buyole. Wapi tena site? Panpepa Mwananchi. Mwananchi Misihu Lukulu alafu huko kwa power station kunaitwaje? Okay, tunajua unajua. Tumekubali unajua Webuye. Ah, na sasa hata credit yake umesifu Webuye paka credit imepotea. Ambukuso amefurahi tu. Hello. Sema. Vipi? Poa sana. Unaitwa nani, uko wapi? Niko hapa. Ni hapa sasa. Aha. Hapa sasa hivi. Aha. Nimefanya sana kesi ya lazima na hizo zimekuwa kwa media mwanzo. Ah, shukran. Asante sana papa. Okay. Shukran sana. Ubarikiwe sana. Okay. Yeah, nashukuru tu. Barasa Bila anasema yuko ndani. Habol Mdopu pia yuko ndani. Rogers mpya mpya ehe. Hello. Sema baba. Baba mambo? Yeye vipi? Atesha hapa. Atesha, Atesha wa Nakuru. Atesha wa Nakuru, Atesha Graphics. Yule sasa. Vipi? Inakuaje baba? Mambo? Eh. Kabisa, kabisa, kabisa. Tumetoka bali. Eh, kabisa Atesha. Yeah. Wewe bado unapiga picha pale Nakuru tu? Huyo alikuwa anatupiga mapicha hapo tukiaso hapo Nakuru. Na atumpi kitu lakini siko baya, hiyo kitu ndilikuwa hakuna. Asante sana Atesha. Pigeni simu tuone. Wow. Hello. Sema bwana. Naam bwana. Niko poa. Ongea na Shiti. Yo. Shiti vipi? Poa sana baba. Unaendelea aje? Tunaendelea vizuri kabisa. Niweza kwa hapa nikushukuru sana. Ah. Unafanya kile unafanya. Hakuna kurudi nyuma. Hivyo yani kwa kijana yoyote hakuna kurudi nyuma. Pambana. Ah, kabisa. Hakuna kurudi nyumbani. Haya, sasa sawa. Tupigeni simu. Hebu nani tuwekee namba hapo. Hello? Hello?
Yes. Hi. Hi, how are you? I'm good, and you? We are fine. Yourself? We are good. Tuko sawa. Yo, tuko sawa kabisa. Very kitty. Yo. Sasa you are doing, let's count in the next like 10 years. Do you plan to do like whatever the last is doing today or what? Tumaze. You've seen a lot from the last. The last are like stronger. They are the same. We can't say that you can't say that. What's your way? What's your plan coming 10 years? You as kitty. See 10 years. Sio 10 years, sasa hizi tayari tuko mbioni nazo. Halo? Anakuuliza, in 10 years, where do you see yourself? In 10 years, maana jiona ni... Nitakuwa na show nyingine ambapo pia unajua, kwa Tika House of Kaungwale tulipewa platform. Sasa pia mimi nataka ni come up na show, ambapo pia itakuwa inapatia watu wengine platform pale. Wow. Yeah. Wacha tusalimie watu wawili, watatu ndani ya YouTube wanalia sana, wanasema au pia wako ndani. Yeah. Thank you so much Malikiz Wall ndani, Ibrahim Magiri, namuona Duke Omechi, Willis Odhis, Gidson Joroge, David Austin, Young Kalicha, Mox Republic anasema ni noma sana, wanafurahia. Kennedy Kwatenga anasema keep motivating and lifting other people. Gidson Joroga anasema Shitina Jalas, my mentors, YYP, much love. Ben Korida anasema niko ndani from White House Umoja. Evelyn Rotich anasema never die spirit, the ring spirit. Kenfrey Mutungi anasema Jalas, you make me understand the essence of motivating and opening every other person. Eliu Mundu anasema nataka simu, na muona Jokuso anasema inside. Ndeti Peter nimekuona, Lelechi Hillary, you guys the last, keep distance and sanitize. Sanitize hapo haraka. Alafu Gidson Joroge nimekuona, Wycliffe Anyonga, thank you so much. Herodes, Otieno Nyash pia yuko ndani, Eric Wandera, Sebastian Malenya, Charles Mwaura Mwangi, Dolphin pia yuko ndani, Sydney Imbova anasikiza, Mwalimu Douglas Ko H. Gambo, Herode Heredos, Dan Wema, Ahmed Balala, Gilbert Sile, Atesh Graphic, asante sana, Timothy Oluka, Malaki Wall, Jackson Mwangi, Tony Kiprop, Dan Wema, Paul Gisiri, Dolphin Mochogu, thank you so much. Alex Makau tena, thank you so much. James Nzioka anasema kutoka Pipeline, Halango Junior, Moon Boy, I see you my brother. Sami Mwaura, namuona nani mwingine? Otieno Kennedy, mtumieni sanitizer, sanitize tena hata kama umesha sanitize tena city. Alafu Nyarua. Yametoka kwa weekly Anyonga. Imetoka kwa weekly plan. Weekly Fanyonga hapo. Naona weekly Fanyonga tumekuona hapo kabisa. Weekly Fanyonga. Wewe unyonga. Chiti unanyonga. Hali mbaya ndugu yangu. Hata ukiofuata viongozi wetu wakwambia hali mbaya. Hali mbaya. Thank you so much. Ibrahim Magiri anasema simu bwana. Gilbert Nkaya, Faith Victor Ntama, Otieno Kennedy, show iko lit. Gilbert Nkaya, Ferdinand David wa Osimba tupo. Faith Masi pia yuko ndani. Thank you so much. Alafu mzee, watu wanasema tuwapatie simu. Mm-hmm. Watu wanasema tuwapatie simu. Mm-hmm. So kuna simu 1 2 3 4 5 6 7 8. Mm-hmm. All right. So what I need you guys to do, all right, kama uko Facebook, kama uko Facebook, you are watching, nitapatiana mbili Facebook, mbili Instagram, mbili YouTube, mbili pande hii, kwa Twitter, kama wako. So the question kwa is, wana KOT pia wanashika. Wanapata kitu. So kitu tufanye, mtu ako Facebook, please, if you're ready on Facebook, ingia wapi? YouTube. Ingia YouTube. Subscribe. Kisha uchukue subscription yako, una post tu pale. Una type tu pale kama
comment, una copy paste ile YouTube, unaweka hapa kwa Facebook, najua tayari uko ndani, alafu nakupatia simu. Unanipatia namba yako, simu yako inaingia. Asante sana. Thank you so much. Hizi simu pia zimetoka Safaricom. Umesikia? Sitajetaje majina hapo, umesikia? Kampuni kubwa. Imetoka Safaricom, eh? Hizi simu zimetoka Safaricom. Na Safaricom ni watu ambao wamelewa sana. So, Shiti, kwa mafans unaweza waambiaje? Mimi sana sana napenda kuongea na vijana sana. Vijana? Young people. Napenda kuongea nao sana sana. Ni pigana. In this life, you are on your own. Hauko na mtu na usiangalie mtu. Usiangalie. Kuna wimbo fulani ya Don Jazzy wanaipenda inaitwa On Your Own. Wewe unazungumzia vitu kama hizo sana. Ongea kwa sauti bwana. Yaani sana sana napenda kuongea na vijana. Young people. Pigana. Wewe kama kijana usiangalie mtu. Kitu ambacho kila siku kama kijana inafaa ujue ni you are on your own kwa hii maisha. Wewe ndio unaweza jijali zaidi kushinda mtu yoyote pale nje. You are on your own. You are on your own. Pigana. Na hakuna mtu atakusaidia, hakuna mtu atakuja kukushikilia. Alright. Utajishikilia. Naona kama watu tayari wameingia pale. Oh, hii simu inaenda sahi. Hii simu inaenda. Alright. Tupatiane credit kwanza ama simu kwanza? Nadhani tupatiane credit kwanza. Hey, watu wamesubscribe jamani. Oh my God. Oh my God. Leo inafuata umalize at 10,000 subscribers. Leo lazima isimamie at 12,000. Hey. Hey, Shiti. Ili kuchukua, how many subscribers do you have on YouTube? Pale YouTube na shukuru Mungu. Ingawa na aim milioni mbili. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu niko na 101,000 subscribers. Yeah. Wow, unadhani nitafika huko Shiti? Mimi nadhani nadhani mwezi ambao unakuja na kutabiria neema ya subscribers na kutabiria neema ya subscribers wangapi? Ya subscribers 500. Yaani hiyo ni mimi nimekutabiria. 500,000. 500,000. Yaani hiyo ni mimi nimekutabiria. Wow. Kwa sababu hii kitu inafaa soko inafaa ifunguke. Ndio. Haifai kukua hapa Nairobi. Kwa sababu najua hii corona hatujui itafika lini. Hii corona tujui itafika lini. So lazima tujisaidie. Lazima kwanza tujisaidie kama wasanii nimekuambia vitu kama performance, live performance hakuna tena. Unajua ukitaka you are super MC Jandas. Weka mimi. Inaniuma sana nikikumbuka siwezi enda kufanya show saa hii. Inaniuma sana. Oh my God. Watu wana subscribe pale kama kitu ingine. Oh my God. Man, thank you guys. Thank you so much. Thank you so much. Wakenya ni watu wazuri sana wakati unawapatia content nzuri. Sijaona watu kama Wakenya. Nimezunguka. All right. Paka na manga. Neno yangu ya mwisho ni tuendele kusupport vile tunasupport industry. Na tafadhali hata kama ni kubuli jamani, tusibuli wambo wameingia kwa industry juzi. Wengine hawana stamina hiyo ya kuchukua hizo. Na tusibuli wasanii kwa jumla wa Kenya. Tupige kazi na tusupport Kenyan content. Asante sana. Thank you so much my brother. Asante sana. Guys, and until next week from me and DJ Shiti, asante ni sana.